Nimeanza kwa kukatakata viazi vitamu katika vipande vidogo ili viweze kuiva kwa haraka, na baada ya hapa nitavichemsha kwa dakika 3 visiive sana, na pia nitaweka chumvi ili iive pamoja na hivyo viazi. Wakati viazi vinaendelea kuiva, nitaandaa mchanganyiko wa viungo ambavyo nitaviweka kwenye viazi vyetu viwe na ladha nzuri. Mafuta ya olive nimetumia vizibo 2 ambavyo unaweza ukapima kwa kutumia vijiko pia. Huu ni mchanganyiko wa giligilani, jira na mdalasini. Hii ni pilipili nyeusi na pia nimeweka na curry powder. Nitavichanganya vyote na nitavitumia kuweka kwenye viazi baada ya kuiva. Viazi vyetu vimeshaiva, nitavitoa na kuviweka kwenye sahani pana kwa ajili ya kuendelea kuvipika kwa staili nyingine. Huo mchanganyiko wetu hapa nitaweka kwenye viazi, kuhakikisha viazi vyote vinakolea, viwe na harufu nzuri, viwe na ladha nzuri. Na nitaweka tangawizi na kitunguu saumu vilivyo vya maji. Pia nitaweka limau au unaweza kutumia ndimu. Na nitaweka mchanganyiko huu kwenye viazi vyetu ambavyo tunaviandaa kwa ajili ya kuendelea kuvipika. Hii inavifanya viazi viwe na ladha nzuri, vinukie vizuri, usile chakula kwa kujilazimisha. Nitavioka kwa dakika 30. Of course, hii huwa nafanya mara moja kwa wiki tu, na sio kila wiki. Viazi vyetu viko tayari, nimeshavitoa. Yes, napenda vikiwa katika hali ya ugumu kidogo ili niweze kuvitumia kwa ajili ya snack. Kama hivi rangi yake imeshakuwa nzuri, na pia niliweka limau ili kupunguza ule utamu wa kiazi. Unajua kiazi kitamu ni kitamu sana, sasa ile mimi nimeweka ili nipunguze. Unaweza usiweke, ukipata kiazi kama unavyotaka jinsi kiwe, kinanukia, kina harufu nzuri, hiki unaweza ukakitunza kikakaa ukatumia wiki nzima. Kwa hiyo ukila maandazi ni umependa.